Hongera Mheshimiwa kwa tukio la leo la uzinduzi wa bodi ya wadhamini wa taasisi ya Ocean Road. Asante sana. Labda kwa lugha nyepesi kwa mwananchi ambaye hawezi kufahamu, bodi hasa ina majukumu yapi? Bodi hii tumeikabidhi majukumu mengi na tunaelekea kwenye utolewaji wa huduma wa kisasa kabisa. Na hii ndio kazi kubwa ambayo tunaenda kuifanya. Mashine tulizonazo hapa ninyi mmejionea, ni mashine ambazo ukienda nchi za majirani wale tuzunguka hawana. Na mashine hizi serikali ya awamu ya 6 imenunua kwa gharama kubwa sana. Mheshimiwa Rais amefanya uwekezaji mkubwa sana. Ziko mashine ambazo mmeziona leo, iko mashine na thamani ya bilioni 28 mpaka bilioni 30 nyingine. Na ukienda kwenye mataifa leo tuzunguka hawana hizi mashine. Inamaanisha wao wanaleta wagonjwa hapa nchini na wengine wanakwenda nje ya nchi. Kwa bodi hii, moja ya jukumu kubwa tuliowakabidhi ni kuhakikisha tunakwenda kuboresha utolewaji wa huduma. Kwa sababu moja ya changamoto kubwa kwenye sekta ya afya ni utolewaji wa huduma tu, sio vifaa wala sio wataalamu. Wataalamu tulionao sisi hapa nchini Tanzania wanatosha kabisa kutoa huduma kama wataalamu walioko India na mataifa mengine. Tuna wataalamu hapa wamesoma miaka 15, miaka 20, anasoma kitabu. Maana yake ni hawa wako maprofesa ambao wamesoma vitabu chungu mzima. Wana uwezo wa kufanya yale ambayo India wanafanya, Marekani wanafanya na mataifa mengine. Tunazidiwa sisi na taifa kama India kwa sababu tu ya utolewaji wa huduma, service delivery. Kwa hiyo hii ndio ajenda yetu namba 1 kwenye Wizara ya Afya kwa sasa. Na wenzetu hawa wa taasisi ya saratani wamekwishaanza. Kwa hiyo tunachotakiwa ni bodi kwenda kuongeza msingi wa utolewaji wa huduma. Na hili tunaamini kwa bodi hii na uzoefu walionao na commitment ambao wameifanya na kazi ambayo kubwa tayari imeshafanywa, tunaamini hili linakwenda kufanikiwa. Imeelezwa kuna ongezeko la wagonjwa 1045 na vifo vya wagonjwa 1030 ambao wanatokana na magonjwa ya saratani. Kama serikali na taasisi mmejipanga vipi kuweza kukabiliana na hiyo changamoto? Changamoto ya magonjwa haya makubwa ni nyingi hapa nchini, na moja tatizo kubwa ambalo kama wizara tumeliona ni namna ya utolewaji wa taarifa, elimu kwa Watanzania. Kwa sababu Watanzania wengi hawajui magonjwa haya yanapatikana vipi, namna ya kujizuia kupata haya magonjwa. Hii ndio kazi kubwa ambayo kama wizara ni lazima tuende tukaifanye. Tunaweza tukazuia magonjwa haya kwa asilimia zaidi ya 40 mpaka 50 kama tunajikita kuhakikisha kwamba elimu imetolewa kuanzia kule kijijini. Mama mjamzito, mtoto mdogo, vijana, wazee, lazima tuwape elimu. Kwa hiyo hii ndio kazi kubwa ambayo kama wizara lazima tujipange vizuri, na lazima nikiri kwamba na katibu mkuu nimekwishamwambia sijaridhika kabisa na kitengo chetu cha elimu cha Wizara ya Afya. Kwa hiyo lazima tuende tukakifumue, tukafanye kazi hiyo sasa hivi ili tupate timu ambayo itakuwa tayari kuzunguka kwenye media huko, kwenda vijijini, kwenda kwenye mawilaya, fanya matamasha ambayo atakwenda kutoa elimu ya kinga, elimu ya tiba, elimu ya kujiepusha na magonjwa mbalimbali, hasa magonjwa ya moyo, magonjwa ya saratani haya, pamoja na magonjwa ya figo ambayo tumejionea leo hii. Kijana mdogo na miaka 16 amepata changamoto ya figo. Na ni kwa sababu elimu haitoki ipasavyo. Wapo watu wanatumia dawa mbalimbali hizi za antibiotic. Dawa hizi wengine hawamalizi dozi. Usipomaliza dozi inakupa changamoto kwa sababu utarudi kuchukua dawa nyingine, utatumia dozi mara 2 mara 3, inakwenda kuharibu figo. Lakini kuna sababu nyingi za changamoto ya figo ambayo sababu hizi ni lazima Watanzania wazijue. Tukijifungia sisi wenyewe kama Wizara ya Afya, tukajifungia ofisini, tukasubiri wagonjwa, watu hawezi kujua changamoto hizi na Watanzania wengi wataingia kwenye changamoto hii. Tiba ya saratani umesikia hapa ni milioni 4, nadhani kwa wiki, sio? Milioni 4. Karibu milioni 4. Ni gharama kubwa. Tiba ya figo kwa wiki ilikuwa karibu 900,000. Zaidi ya 900,000 kufanya hiyo dialysis. Karibu 900,000 kwa wiki ilikuwa. Tumepambana kuhakikisha kwamba tunaishusha gharama hiyo, na mzabuni amekubali kuishusha kutoka kule alipokuwa 300,000 na karibu na 20 sio na 50 na 60 nadhani, amekubali kushuka mpaka 160,000. Wakati nilipoingia juzi tumemwita tukamwambia kiasi hiki ni kikubwa, ni lazima upunguze. Mzabuni akakubali kushuka kutoka kule alikokuwa 300,000 na mpaka 160,000. Na matarajio ya serikali ni kumtaka ashuke zaidi. Tutazungumza naye, tutaweka mikakati namna gani ataweza kushuka zaidi. So gharama ya tiba ya figo ni kubwa. Lakini leo hii tuna vijana wadogo na miaka 16, miaka 20 tumejionea pale. Wana changamoto ya figo. Na ni kwa sababu ya aina ya maisha tunayoishi. Na pengine viko vitu wakivijua tunaweza kuepusha magonjwa haya.
Bongo, nyumbani kwanza.